Naam, karibu mpenzi msikilizaji pahali popote ulipo. Hii ni Kuza News, la muhimu zaidi kumbuka kusubscribe na pia kuacha comments zako pale. Habari sasa ni kwamba gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simbarati ameweza kufikisha malalamishi yake katika ofisi za DCI, huku akitoa malalamishi yake kuhusu mipango ambayo ilikuwa imewekwa kuhusu vifaa vya usalama kama vile bunduki na firearms ambazo zilikuwa zimepangwa kuwekwa kwake ili kumtafutia makosa ya kuweza kujihusisha na kesi mbalimbali. Na hivyo gavana wa kaunti ya Kisii Simbarati ameweza kufikisha malalamishi hayo akilalamikia kuhusu hiyo mikakati ambayo inawekwa na idara ya usalama au polisi, na hivyo kutoa malalamishi hayo na kukashifu vikali zaidi. Baadhi ya wale ambao waliokuwemo ni Otieno Molo pamoja na wakili James Orengo. Ni hayo tu tuliokuandalia kwa sasa, tutaendelea kukufahamisha mengi zaidi jinsi ambavyo yataendelea kuibuka. Kumbuka hii ni Kuza News.